Jina langu Julio Biche Ernesto. Na kwa kazi mkati wa projetu, bahari yetu na maisha yetu. Mkati wa inchi ya Cabo Delgado. Ninataka nikwambieni hadithi moja. Kampuni niko nanga kazi mimi imipanga usafiri wa mafunzo ku Madagascar. Wananchi wa kule wikalanga kijiji sawa kamba yetu. Wale wanapanga shiruti za uvuvi. Na wanamu maisha yao ndo kuchokoa mweza. Na maya kamba, akili kamba hizi, kijiji ya Cabo Delgado hazikubaliwi. Wa vile vile nataka ni kwambieni maneno watendanga kule. Nimisafiri mpaka Madagascar na yokolaji wa chaza na mvuvi wa pweza, mchuuzi wa pweza mpaka na mwenyekiti wa inchi yetu. Na ikuwa kambe kwa nafasi mpaka tuwadai ilikuwa kama mkutenda mwaja mpaka kuwa kama mupata kuuzanya bei za yulu nofe tikatende novi. Basi echi ndikinu cha tisakula kwa kama tisakula kutenda na nochi mwana kinuchi tukilawe patuhuka makwe tutuhuka kutenda novire na ware wananchi wari karibu nofe ware basi na ware itakubidi kwa kama tikiwokira tikija tikiwolotera kwa kamba mafunzi ndia epa ndi mahali pa kwa kamba munanganize echi nechi javi tikitwala novire viwe karibu kwao tuhuka tikuwafunda mpaka neono viwapate kutenda hapa na kuja kuno tena lakini itakuwa ofwe patuka kutenda chile kinu chile tikuweta wenzetu wakija neyo wakirifundira pamoja novu. Kwa upande wa kijiji chetu, kwa upande watu ona kwamba una matatizo kidogo upande wa uvuvi akuele mafanikio kuhusu upande wa mweja uvuvi wa samaki, uvuvi wa ngisi, lakini kwa beji haitulizishi na wala atuoni kwamba ajiaji na tuendeleza wasaidizi kama wao. No. Kwa vile tunida aku, tunatumainisha kwamba akuno tunakoja maonyesho ya watenda wetu. Kwamba watenda na mnani mpaka wankupata maendeleo ya kumwani. Waya wavuvi waya au wanunuzi. Watendite kazi gani mpaka wankupata maendeleo. Kwa vile tukaida na wepa tukalifunda, basi na wepa tunamaya akili kwamba kuya tukatindi daache na wepa ili tupate maendeleo kama. Mimi nitaambia kusema kuwa, mimi vile vyetu ilinichagua kwenda kule, ajili yenu. Ninyi wananchi pamoja na nyinyi katika vikosi. Mimi nimekubali kupata tabu katika ndege, nimekwenda masaa 6. Kuanzia Pemba mpaka kufika Kenya mpaka kufika Komoro. Alafu hapo bado kufika Komoro nimepata safari tena wa kutwa. Miguu yote kuniuma na alafu mpaka kaniingia baridi mpaka kanipata kidumba yani kuniuma mwili sababu ya baridi. Usoeno vyo babu. Mbali sana lakini nimekubali tabu ajili yenu. Tunia nao mikutano vingi sana. Kamba shule ikubwa ya inchi ya Tuliara na serikali ya mali ya uvuvi. Sana sana tumikala nao ile kikundi moja wapo waitwa Velondriake. Wale wanituambia maneno ya kutenda sehemu za kukengera mweza kwa siku kidogo na kufungula. Zile sehemu wanituambia wanamu wanafungila wa miezi miwili wa kila mwaka. Ni wakafungulia mweza anazidi kuwa nao kilo vingi kamba nusu kilo mpaka kilo mbili.
safari ya kwanza wanamu wanifunga miezi sita. Siku ya wafungurire wanipata kilu kamba 250 ya pweza wa siku moja. Mikutano vingi mkati ya wananchi zinatendiwa na kikundi ya Velondriake pamoja na wavuvi. Wanamu wanapanga mipango ya kukengera na kutumira mali yao mkati wa tabia za wananchi yao. Hula na mazane wa mni fanovana za reserva zaya tamvolo ande tena nisy tokoa satria mbomaro zany le olo zay somary tsy mahalala hoe ilaina vegny fanovana zay reserva zay ary ampilisiny zay ny vezo surtout ny olo amin'ny litoraly toy sarotsazy ny mamela le toera zay fanamelomany fo dia sakana zany tsy andehanana mahatsiaro tena ho perte amin'izay hoe zaho sakanana amin'ny asa fataoko andavanandro nefa fa asa famazatsy azy io de atao nefa fanentanana fa sensibiliser an'le olo anontanina soa de lafa eo amin'izay ampidirina koa zany ity resaka aquaculture toy rehefa manomboka mahatsapa le olo fa manao zay reserva zay de ampidirina resaka fambolean'ny lomotsy de tsapan'le olo zany fa manampy bebe kokoa zany amin'izay banga hitany teo amin'ny tsy fandehanany andriaky zay de mba mampihena koa zany ny fandehanana andriaky matetiky de fanaovana io fambolean'ny lomotsy io sady mahazo vola no manampy tsaikefa ho azy no manampy ny fidiram-bola anatokantranony ao. Wavile zinipoa sehemu za kufunga bila kufungula. Zile sehemu samaki anazaana ni anauma mule mpaka kuka sehemu zile pale za kufunga na kufungula. Maneno kamba hawa anazidisha samaki kuwa mwingi mubahari. Mweza mwingine wananyanika pa kuntenda nchuzi kijiji yao na mwingine wananyanika mpaka kuka inchi yote. Mweja mwingine wananunua wananchi wa kule mpaka wateja wa inchi zingine na tumiona kampuni moja. Kwa mfano mipa katika upande wa mweja, kwanza mweja ninabayanika uzuri tu ili wakaida wateja basi wabutike kibiashara. Unaona? Aiza yuno ni muzili yani mweja vangu nikapatengeneza kuva vazuri. Basi kwa na wena kama nampula. Kwa likwati kokote kwa na wena kwa akaida akawena kwa nanyamba basi wena kilindi uvesemu fulani yani samaki bana yani kiwa uzuri. Mweja yani ana yani kiwa uzuri. Katika upande wa hoteli panaida munu kuuma paluma. Mkuna kumbila chai mwangu. Basi niona kama nikavitengeneza vinu vizuri. Anawena paluma kwa namba, kilindi. Wena semu fulani, au hoteli fulani. Chai vangu teleka uzuri, au chakulia chochote chai vangu teleka uzuri. Kwa maana hiyo paya, wakayambilana vanu wa tano sita. Wakati wakufungire zile semu, wananchi wanaikala na nafasi ya kutenda vinu vingine za kuwapa feza. Wananchi wa kule hawategemei kazi moja. Wanakengera makojojo, hala, mpaka masambwani. Wa vile vile inakuwa kamba wanamu kule hawategemei mali mamoja. Wanategemea mali mingi sana. Kitu kizuri kilicho nivutia mimi baada ya kufika huko Madagascar and the Vedoki kwanza kuwakuta wale wananchi wanaelewana sana kwa mipango yao ya pwani mpaka wanafikiria kupata msaada na watu wa nje. Basi kitu kile mimi kininogea sana. Kama ningekuwa kwamba na mimi nimejaliwa kufanya hivyo basi ningeshukuru sana. Hawa mafunzo imenitenda kuwa na afya sana kwa maendeleo ya bahari yetu.
kwa vile kazi kamba hizi naona kamba tunatenda pamoja na mwepo. Yeah.